Kwa majina yangu mimi naitwa Cyrus. Mimi ni bodaboda hapa generation. Na tumeona kazi ya mheshimiwa Mohammed Ali amefanya kazi ya maana sana. Ametuwekea carbon kila vichochoro. Sasa ni slide tu, hakuna mambo na matope. Na tunashukuru sana mheshimiwa na tunatarajia atafanya mambo mengi sana ya kuzidi kutunufaisha sisi kama wakaazi wa Mombasa. Nashukuru sana kutokea njia. Kazi imekuwa rahisi sisi kwetu wanaboda boda. Asante sana mheshimiwa, Mungu akuweke.